acha kunilax mimi. Huyu ni nani? Sikiza, sikusikize. Tusikize. Mimi na nani tusikize? Hakuna cha kuambiwa. Huyu ni nani? Kwani unanicheat? Oh, hizi ndio vitu ume. Hakuna cha kunilia. Hizi ndio vitu umekuwa ukinifanya. Na wewe ni nani? Wewe hebu niambie ni nani. Kuja hapa. Niuseme. Ni nini mbaya na wewe? Unamshika, unamshika hivyo. Huyu ni nani babe? Oh, huyu ndio babe. Sawa. Shike, shike. Sharon. Shaz. Unataka nini hapa? Kindly, please, I need help. Don't tell me. Please, babe. Usinifuate hapa, rudi kwenye umetoka. Rudi. Please give me a chance. Sitaki kusikia maneno ya chance. Nitafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba nimerudisha upendo wangu. Unaona? Rudi mkae na Tash. Sawa. Rudi ukae. Usinishike. Amenda. Sitaki kusikia. Unaona? Si uliamua. Kindly. Utoke kwangu. Toka kwa nyumba yangu. Nini usikii? Mambo usikii. Najua nimekukosea. Yaani sijuangi shida yenu wanangu. Mnatakanga nini? Yani mtu, like, nilikufanyia nini? I was confused out of myself, it's kind of. Wewe endo kani unatashua. Babe. Kani, give me a chance. I love you. I was out of service. Siku juwa nitakuwa nafanya nini. But give me another chance. I'll try my best. Nitafanya kila jitihada kwa kisha kama nimerudisha upendo. Na uaminifu ambao tulikuwa nao. Give me another chance, babe. I'll make you believe and trust in me. I don't think I will ever trust you. So then you can't have a movie like you can't have a movie. Babe, now what? Now what can you do? Ah, jamani. Nilidhani kwamba nimepata mume. Mume ambaye kila mwanamke angetamani kuwa naye. Mbona mapenzi yanachukua mkondo tofauti hivi? Na huyu mwanamke. Anyway. Sijui nimpigie nimuulize. Wacha nikaziondoe picha zake kwa simu yangu. Nitoe namba yangu. Nisahau. Kwa sababu haya maisha ya mapenzi, mimi siyawezi tena. Thank you.
Sasa naenda kwa Tash. Hii town lazima wagundue mimi ni mwalimu Karasi. Mapenzi.